kutoka hapa sahi. Kwa sababu mpua inakuja. Kila mtu anakimbia karibu na huko MP kujisaidia kabla ya mvua kuja, sikio? Eh? Kwa sababu sasa mvua inakaribia na mnataka kujisaidia ndio ukienda kwa nyumba, umemaliza hiyo maneno, sikio? Na hiyo sasa mama baada ya mvua na anataka kwenda kukamua, anakimbia kwenda kufanya nini? Kuchota maji. Eh? Na mzee tu alikuwa tu timu za hiyo hiyo tu. Mvua ikanyesha inapeleka tu mtoni anaenda kukutana na nani? Na mama anarudisha tu kwa nyumba. I'm going to go to the house. Umetoa kiatu, umeacha huko. Tunaona hizi vile